Walikubali. Jambo la kwanza sisi tumekubaliana leo tuko hapa. Mtu yoyote wa Garissa County akiwa ni mkaaji wa Garissa ama sio wa Garissa wanakuja kwa binafsi yake. Ajukue kuhakikisha tuko na amani. Hakuna vita. Special case wale jamii mbili ambaye walikuwa na masoso kidogo na wazee yao wanataka kumaliza wasababishe wa kijana mimi nasema wa fulana wasichana wa kina mama ambaye wanasikia hii sauti ya subhana baror wasababishe vita. Hatutaki kijana ikufe, msichana akose ilu, mwanamume mwanamke ikose bana, watoto wawe yatima. Hatuwezi kubali kwa sababu tukifikiria hakuna namna yoyote ambayo inaweza kuleta vita. Ukame inaweza kuleta vita, wakati ya siasa inaweza kuja. Kitu gani inaweza kuleta? Mungu ametubatia ufuku kubwa makajala. Tumechaga wa serikali kutoka mshua rais banka country, hakuna shida yoyote. Wale wananchi walikuwa hapa wanapiga kura, mimi sikumbuki hata kidogo tuenda vita. Ile kitu tulisikizana ama tumeongea hapa, kabila mbili ambaye imetokea uhasama kati yao, tulisema tuliongea, walisema baka Wednesday ndio watakutana, baada ya hiyo ndio tunaweza kuingilia. Sisi ambaye wazee wale wamekuja hapa Aulian, wazee wa Aulian hiko, wazee Auda hiko, wazee Abdullah hiko, tulisema wale wamekufa, wengine wamekufa, shida isitokea, isitokee shida ingine ya kuuawa watu na wengine wakufe. Kama sisi ni wazee wa Jia South, tumeongea ile mahali shida yote inaweza tokea, kama mpaka mahali naitwa Kulbio, Hulugo, Warak, yote tumeongea. Tulisema watu waweke silaha yao chini, shida yao ambayo kama uko na rungu waweke chini, na wangoje sisi kutoka kwetu, wangoje sisi suluhisho ambayo tumefika. Maslaha naye hapa inajulikana ni kiasi gani, na kiasi mtu anachukua inaweza kuwa gombe 100, inagamia 100, inaweza kuwa milioni 1, inaweza kuwa milioni 4.5. Tutaongea juu ya wakati huo, wakati tuna keti pamoja face kwa face sisi na watu wanaitwa Audakh. Kesho asubuhi tutaongea zaidi. Kwa hivyo maneno ni hivyo, usalama tumechukua, na watu tulisema mtu mmoja asichukue silaha mkono yake.